Hello, mambo. SBMS hapa. Nataka nijibu swali ambalo mtu aliniuliza. Aliniambia, je, unaweza kurekodia vocal kwa kutumia simu alafu kaziingiza kwenye software yako, yani DAW, DAWI, kama vile FL Studio au Logic Pro au Ableton Live, ukazimix hizo vocal zako. Aslil, unaweza kurekodi vocal zako kwa kutumia mic ya simu, lakini kuna ugumu sana. Yaani utafanya correction nyingi, utarekebisha sana, lakini unakuta zinaweza zikaa, kuna wakati zinagoma kushikana na beat lako. The reason ni kwamba hizi vocal ambazo umerekodia kwa kutumia simu zinakuwa zinamisi au zinakosa frequency muhimu za sauti, unaona? So that's why hata wasanii wakubwa huko nje, kama wakina Weekend, wakina Drake na kadhalika, wanatumia mikrofoni fulani tu, unakuta amestick tu na mikrofoni hiyo, kwa sababu hiyo mikrofoni ndio ilimzalishia labda kwa mara ya kwanza sauti fulani nzuri, au ikatengeneza karakta yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mic ni swala la kuzingatia sana wakati unarekodi. Kwa mfano hapo kuna kwenye description hapo uta click hiyo link, utaona kuna wimbo nilirekodi kwa kutumia mic ya simu. Lakini it's very hard to mix. Utafanya correction nyingi sana. That's why kwa simu sishauri sana, japokuwa unaweza kufanya hivyo. Kwa simu huwezi kurekodi. Wakina mix kila wangekuwa wanafanya hivyo, wangekuwa na rekodi kwa kutumia simu kama ingekuwa inawezekana. Sema ili u sound professional zaidi, lazima uwe na microphone. Huo ni ushauri wangu. Naitwa Producer BMS. Subscribe ili uweze kupata tutorial nyingi ambazo nitakuwa nakuandalia. Hii ni ndogo tu, ila nazidi kuandaa tutorial nyingi zaidi. Make sure una subscribe.